Plot bwana venye nilienda home plot ni chafu mtafanya mimi. Plot ilikuwa inanuka hadi nashindwa na wewe. Nimesikia umeleta mrembo hapo. Nilikuona na mrembo. Mrembo? Na wewe ni soon, na wewe. Unafanya harusi? Sijakutumia invitation card. Round hii tutakula nyama choma. I'm wedding. Tutakula choma kukula ama. Nasikia kichwa inauma. Nini nakuma? Ni pumzike kidogo ndio niendelee. I'm going to go to the house. Sasa, mwana, hiyo wedding ni kali. Nakuambia maviage zenye zinakuja huko. Nini uwe mwana nidharau. Kwani mimi uwezi niweka maid. Uwezi niweka menomona. Hile si harusi ya watu hivi. Unajua mdosi wangu wa Amerika? Ametoa chopa, ametoa nini na vacation. Odiwo, nimerele. Tunaenda diani na huyo muzijana. Ameprovide vacation. Odiwo, hiyo ni tabia gani unafanya? Lensa. Hiyo ni tabia gani? Na watu wasipige story. Unapiga story na bibi ya mtu akioga bwana. Hiyo ni tabia gani? Unaongea nini na kuuji? Kwani huko soma science? Ananiona nikiwa uchi. Bwana zimbana amekaa karibu si unasikia maji ikipita kwa mwili yake. Mimi sipendi hiyo mchezo bwana. Respect the wife of the people. Si bwana bibi naendelea na kazi. Unaendelea na kazi gazufagie polepole. Wewe unapiga story na bibi ya mtu. Ameniambia nimtumie my invitation. Did I marry for you to enjoy? Why don't you marry her and you enjoy her? Huku sama chemistry, ujue when the higher you go, the cooler it will become. Mutu wakiwa uji mizi anaongea na sehemu yote yenye iko na nini. Anataka. Wacha hiyo jina yako bwana. Anataka kadi ya harusi yangu. Wapi unapiga story hapo na uko uji. Hiyo ni tabia gani? Nilikuwa naomba. Siwezimu ndoa. Siwezimu ndoa yako wewe. Sasa ndoa sijaheshimu hapo wapi. Wewe unakaa hapa badala uvagie uwe nini unakaa hapo umeweka masikio unataka kusikia hiyo maji imepita wapi. Hiyo ni tabia gani? Nilikuwa nataka kumwambia venye. Bwana that is disrespectful bwana. Wezi ongea na bibi ya mtu anako. Sasa watu wasipige story na Stori yangoja umalize. Wewe unaanga hapo unapiga story anaako anafanya kitu. Hiyo akili yako ya usherati. Hakuna. Hiyo akili yako ya usherati. Hakuna. Mara mimi nakwambia anatufanya wewe. Kama wewe nikiateka bika yateka hata nduru ni. Ya wedding wewe unaweza fanya wedding. Wedding gani inafanyanga na longi kama hii. Wedding sinyo. Kuna msichana. Msichana mgani? Hata kunaletea mdomo. Msichana mrembo ule light skin. Sasa ujui naoa next week. Usidhani kama uko na mwanya umemake it in life. Hiyo mwanya uleumbewa kupoteza maneno zingine because nini. Hiyo tabia yako ya kukua kuja hapa unaoga na watu wako hapa. Sasa nifanye nini kama ni wako hapa na mtu akioga hapa si unyamaze wa umalize kuoga unaoga na nini? Mbaya ya wa. Bwana unaongea na mtu na uko uchi. Ah, kwa naniona nikiwa uchi. Haujui wewe ni bibi ya mtu. Yako huko ndani na hii mlango imefungwa. Karibu sana. You are too close to the nakedness. You are too close. You are too close my brother. Kama utaki anione nikiwa uchi, tuende bungalow. Bungalow gani? Sasa alikuwa anakuona. Ni kitu umekuwa ukifanya hapo unaniambia nini? Nimekuwa nikifanya aje? Sasa mtu asione. The big question tonight ni ule unafanya nini hapo? Ulikuwa unafagia ukisafu si ufagia? Si video kiateka wewe. Sasa kama wewe ni kiateka, waje kukaa kupiga story na bibi ya mtu akioga bwana. You never went to school, you don't know the nini, the science. Mina kama linataka. Hakuna mambo na nduru. Wewe uelewi unapiga nduru. Wacha kuniambia bwana. Anataka kadi ya harusi yangu wewe. Kadi ya harusi wewe unaweza fanya harusi. Wewe unaweza fanya harusi. Nani ataolewa na mtu anavaa longi moja? Si harusi inafanywa na suti. Unakuja kaka watu wakiana kibarua uko na wanawake. Na tena ma America gani unajua America? Ametoka US. America unataka unajua US? Yeye amesimamia hiyo. Acha kuniletea mdomo bwana. That is very wrong bwana. Do the do before the do does. Usiwahi fanya tabia kama hiyo. Kazi yako ni kuenjoy vitu watu wamezaa mek. That is my wife bwana. Respect wife of the people bwana. Mimi ndio wakusema kwa hii blog. Unasikia unasema nini? Kama unasema unakuja kupiga story kama na bibi ya mtu wako huje. Ujui ukipiga story na yeye sehemu zote zinaongea ama ujui you don't reason sawa. You don't know sawa si wewe fanya tabia kama hiyo ati nyuma yako ni ndogo wewe unajua kupanga hata sisi tunajua kupanga nyuma sikuje hapa na mdomo
Bibi mwingine pia nimeoa hapa mwenye hana akili. Mimi hautanirushia mdomo. Lazima usikurushie mdomo aje. Unapiga story na mwanaume mwingine na uko uji kwa bavu. Au understand you don't reason. You don't reason. Wewe mwenye una reason sikuache kukupiga. Kama unataka hiyo story yenye mfanye kama ziko chati mnafanya mbaya. Sasa mtu akinipata nikioga Odiwo si nyamaze, si nyamaze. Ni nyamaze kitu gani? Kwani maji ilikuwa hivi? Uvae nguo toke nje mpige. Mdomo yako ndio ilikuwa inaongea ama yangu? Si mlikuwa kwa hii plot umeona mko piga story kama mmevaa nguo. Nakuja anakaa hapo ati anataka kusikia akili yake ime nini? Hiyo akili yako ya usherati sisi hatuna. Kuna wewe nini ndio mko na usherati? Hatuna hiyo akili yako. Mtu mwenye amekata hata hakuwa ananiangalia. Wewe si unachungulianga wasichana wakioga hapo? Nani anachungulia? Respect yourself, respect yourself. I did not marry you to Zaya. I did not marry you. Mimi naongea na mtu nimepata kwa plot. Mtu anakaa hapa karibu na unaoga. Maji ikipita nyuma yako anajua hiyo ni nyuma yake. Odiwo anajua mpaka vile maji inapita kwa nyuma ya mtu inalea. Sasa inakuhusu aje hiyo? Sasa itachange. Ikipita mbele yako anajua hiyo ni mbele yake. Ana feel vizuri. Anataka mwanya. Nafanya rizi. Na yeye ako fresh. Sasa maji ikipita kwa mgongo ya mtu ana feel vizuri. Mimi sipendi hiyo tabia. Respect yourself. Sikuje kwa bavu karibu hivi na bibi ya mtu anaoga ati siwezi ongea. Mimi usinilete hiyo mdomo yako. Mimi napiga hiyo mdomo yako usinilete sahihi asubuhi na mapema. Kama utaki nipige story nikioga, tuende bungalow. Tukae tunaoga kwa nyumba yetu. Ukitaka kuenda mali inaitwa bunge, enda kwa bunge huko town. Bunge, enda kwa bunge ya Karanda. Watu wanaishi kwa self-contained, wanapiga story huko. Wewe unaweza nani anaweza kupeleka bungalow? Nani anaweza kupeleka bungalow? Nipeleka bungalow na nikioga mimi nitapiga. Una confuse bungalow na bunge la wananchi ya Karanda. Si huko ndio naweza kukupeleka. Wewe unaweza afford bungalow? Kama utaki nipige story na Odiwo nikioga nipeleke kwenye naoga kwa nyumba yangu. Hiyo ndio kitu nakwambia. Kwani wapi hii nyumba huko? Tuhamia blog. Unahamia blog na una hata maendeleo. Mdomo ndio umeweka. Unahamia blog. Mtu hawezi piga story na jirani. Unapiga story na yeye na uko uju. Mtu hawezi fanya nini? Ni tabia gani? Respect yourself. Hata unataka bungalow. Na class 7. Bungalow unapenda kubunga nini? Kama ulishaoa huyu wa class 7, kwa class 7 wanapiga story. Ukitaka bunga labda tuhamie Kisumu nikupeleko bunga ama bunge la wananchi Jakaranda. Hiyo ndio bunga unaweza bunga. Hakuna bunga nyingine. Sasa mdomo basi. Wacha kupiga mdomo basi. Mdomo. Mimi ndo nimekuletea hapa wewe umetoka. Siwezi piga. Mdomo yangu ni inanisaidia kukula. Hiyo mdomo unasema ninapiga. Wacha kunipigia nduru. Mimi nitapiga story nikioga. Oh, na bado nikimpata hapo nikienda kuoga nitapiga. Kama unaona ulini tuame tutoke hapa basi. Maiye jowa. Odiwo. Na si ukuje umalize kufagia ama? Kuja kwa hiyo mlango uone Odiwo kama hiyo kazi yako ya. Asipofagia hapa si utamwambia ploti ni chafu. Kwenda huko. Sicheze na mkazi ya watu wa wada.